chair, wait. This? What came, son? Devi kama Devi na bado mtakoma leo. Yes, bwana mambo vipi, naitwa Junior Talent Tizi kutoka TV za kupendwa SNS na Vipaji TV. Ini nchi ya Marekani. Bwana leo tumekuja katika white party ya manetu moja anaitwa Anthony. Anthony watu wengi wanamfahamu kama dancer hapa nchini Marekani kwenye community ya Afrika ambao wanaishi hapa, especially wa Kongomani. Yeye ni asili yake ni mtu wa Kongo. Sasa tumekuja hapa katika hii sherehe yake ya white party ambayo imefanyika hapa downtown Iowa. Tuko hapa tutapiga story na washikaji to back na mimi nilikupata taarifa mbalimbali na matukio yote katika event hii. Stay tuned. Bwana tuko state ya Iowa, mji wa Iowa City downtown. Tupo katika harusi ya superstar au dancer maarufu sana kwenye community ya Afrika ambao wanaishi hapa nchini Marekani. Tuko na Antoine. Mambo vipi? Poa vipi? Fresh. Wewe unaitwa baba harusi. Ni furaha kubwa sana kupata nafasi ya kushikana mkono na bwana harusi. Bwana umependeza kinoma noma. Harusi ndio ya harusi au ya leo tu? Hii ni ya leo tu, sio harusi. Baba sio poa. Ya leo. Kesho itakuwaje? Noma sana. Bwana Anthony, yeah. Kwanza tunakupongeza kwa swala hili la kuandaa harusi. Kwa sisi vijana kufikia hatua ya kuoa sio rahisi. Yeah. Kweli sio rahisi. Yeah. So nini kukushawishi mpaka ukafikia hatua na nasema kwamba muda wangu umefikia sasa nataka nioe, utuinspire na sisi pia? Nikusema ni uko mara, tunajosha koma, kuna maamuzi ambayo utaamua, tunajio liotokeo. Wow, ongera sana. Asante sana. Na muda gani uko pamoja mpaka mnafikia kuamua kufunga harusi? Tuko pamoja miaka 5. Miaka mitano. Miaka mitano. Najua harusi Marekani inatumia gharama kubwa sana kuandaa. Haraka haraka tu, yani maximum. Yani mimi nataka nifunge harusi. Maximum nisiwe na, yani at least nisikose kiasi gani? Usikose kama 40k. $40,000. Milioni 80 za Kitanzania. Bwana so poa. Funga harusi Marekani, lazima uandae at least milioni 80 za Kitanzania au milioni 90, yani $40,000 za Kimarekani. Kibongo bongo unapata nyumba, unapata na gari kani ya kutembelea. Bwana so poa. Hiyo ndio pesa ya harusi. Na mahali pia Marekani ni gharama ni kubwa sana. Sasa sijui kama hili swala utapenda kuliongelea hapa au ni private. Private. Hiyo ni private. Hiyo ni private. Bwana nashukuru sana. Lakini pia tungependa tufahamu leo umependeza kwa gharama kiasi gani kuanzia juu mpaka chini? Da, yani kusema ukweli sijui, yani ni kama gift wamenipatia ndio nimeona. Oh, ni zawadi. Yeah. Oh, noma sana. Kwa hiyo yeah. Kesho unatuahidi nini kesho ukumbini? Harusi itafana sana au inakuwa maandalizi ya poje kesho? So kama unaona gisi low park hapa, so kesho itakuwa zaidi ya yani. Hii ni just white party lakini ndio kama harusi yani. Yeah, we outside. Yani kesho tuko outside. Yani we outside. Bwana so poa. Bwana Antonio amebeba yoa mbigani anatutia yoa. Leo yoa kumekuwa mjini, kumefana sana. Bwana tupe sifa mbili za mke wako ambaye unataka kumwoa kesho zitakufanya wewe uvutiwe naye. Sifa mbili zake. Ni mzuri, ana tabia nzuri, fanya kazi. Ndio. Na ana akili pia. Noma sana. Bwana hatari sana. Lakini pia watu wengi wanatoa maoni leo kuhusiana na Anthony. Anthony anasemaga maisha ya ndoa yana changamoto nyingi. Yep. Umejiandaa vipi kukabiliana nazo? Tunaenda jaribu tuone kisipo. Ukiingia ndo umeingia. Unaingia sijua baba, yani tunaingia tunaenda pambana na hali, hakuna jinsi. Hatari sana. Yeah, bwana neno moja kwa wale wote ambao wametoka state mbalimbali wamejumuika kuja katika sherehe yako hii ya siku yako ya kumwoa mke wako. Nataka usiniseme asante juu Marekani tuna sisi state mbalimbali tena, yani walispend a lot of money, so nasema tu nashukuru hivyo kukuja hapa. Na kesho sitawaangusha kile kile kitakuwa fresh. Ndio hivyo. Tunashukuru sana. Asante. Pete milioni ngapi Pete? Siri. Tunashukuru sana bwana. Sema nikutakia harusi njema. Thanks bro. Yep. Pamoja sana bro. Unataka kumwaji? Kunicha acha kamera on. Unataka kumwaji kibembe? Kamera on acheke mgagani yao. Kibembe wewe. Yes. Yes, bwana nazidi kukujuza na kuonyesha matukio yote ambayo yanafanyika katika hii sherehe ya ndugu yetu Antoine. Na nipo na moja kati ya marafiki wa karibu wa Antoine. Bwana mambo vipi? Poa tu. Bwana umependeza sana. Thanks man. Kwa wasio kufahamu, bwana unaitwa nani? James Carter. James Carter? James Carter man. James Carter. Sogea, angalia kule. James Carter.
James Carter. Jina lako la Kiingereza Kiswahili? Hiyo. Kiingereza ama Kiingereza tu? Eh bwana, wewe Afrika asili yako ni mtu wa wapi? Mimi niko Mbembe. Ah, ndo maana mbishi. Ah, sikumbuki. I'm not a bitch. So I'm glad you didn't have a value. 2,000? Ah, I don't know what to do, bro. I don't know what to do. Eh bwana Anthony, wewe ni nani kwako? Wewe ni rafiki yangu. Rafiki yako. Ndio. Swala la Anthony kuoa linakuinspire na wewe utamani kuoa? Yeah, nitaoa na mimi, man. Hii ni inspiration. Ila siwezi kusema lini, man. Jamii yenu watu wengi wanaogopa kuoa kwa sababu gharama ya mahari ni kubwa sana. Kwa upande wako imekaaje? I don't think, in my opinion, I don't think it is that hard to do that. So you going to pay bloody price? Yes, I can. So kiasi gani ambacho ukipangiwa uwezi kuvuka? Yaani ingemaa 50 siendi mimi. Ni ukipenda mtu tu utatoa kile tunatoa. Oh, kwa hata kiambia dola 100 unatoa. Natoa. Baza na moyo wa kiki unapenda kweli. Ukupenda bro. Jamaa wangu unapenda gae hivi. Nikozi kupenda kwa nini? Namwambia George, kumbe unapenda gae. Ah, wewe hapa. Anthony anaenda kuoa. Ndio. Maisha ndio tunaambia ni magumu. Neno moja kwa Anthony. Ushauri kwake. Aendelee kupenda mke wake, dase. Apende mke wake. Yeah, akipenda mke wake kila kitu kitapita vizuri. Asipende wengine. Ndio. Noma sana. Sana kabisa. Basi nashukuru sana. Ah, man. Umetisha sana kinoma sana. Mimi ni jondo bwana harusi. Ah, acha mtani aibu bro. Siwezi kukaa kama harusi. Nakuonaga hapa najuaga akawaida, kumbe sio mtu mzuri wewe. Yes, bwana tuko hapa katika hii event ya White Patch ya Antoine ambayo inafanyika hapa Iowa downtown. Bwana yuko na Givenchy. The Padre. Eh bwana, huyu ni mmoja kati ya mafashionisti wakali sana hapa nchini Marekani kwenye community ya Waafrika ambao wanaishi hapa. Ah bwana, umependeza kinoma noma. Ah, kawaida. Sasa tungependa kufahamu kwanza, kwa mtu atake kufahamu wewe unaitwa nani? Jina lako maarufu sana. Ah, jina maarufu Givenchy au Le Padre? Le Padre. Yeah, ile ambayo tutataka utaniita hiyo tu. Yeah. So mtu akitaka kukuchukua wewe kwa ajili ya kufanya fashion kwenye event yake, wewe unachaji kiasi gani? Uchaji? Yeah. Well, it depends kama mimi ndio kwa sababu mdogo wangu ndio anakuwa anasimamia ana design. So oh, wow. Kama yeye ndio ata design yake tunakuchaji kufuatana na style nayo. So yeah. Ikiwa eti ni zako mwenyewe binafsi, si wagi na charge, tunakwambia tu baba vaa hivi na basi. Yeah. Wow. Yeah, si wagi na charge naga boy. Ah, noma sana. Yeah. Na tunaona tufahamu leo umevaa umetupia kuanzia chini mpaka juu. Maana unaona brand sio poa. Kiasi gani umetumia leo? Kwanza na kilemba, kilemba kiasi gani? Hamna bro. Hivyo tunavaa bro. Eh. Nimegaramiwa. Na nani? So, sikugaramii. Na nani? Ah, mdogo wangu. Mdogo wako? Yeah, ndio la ndio ana own the company so. Oh, and company inaitwa ni company. The Mictaji Balochi. Balochi the last name. Wow. Family last name. Yeah. Wow, noma sana. Yeah. Kwa gharama kiasi gani mtu anataka kuchukua kama hizi? Kama hapa. Ah, hapa tuseme overall itafika ta sio mingi ndio itakuwa kama vile 300 au 400. Dola 300 400. Yeah. Kibongobongo 800 hiyo. Marekani kawaida, watu watumisha dola. Hapa Marekani watu watumisha dola, sio kawaida. Yeah. Noma sana. Kawaida. Pamoja sana manani. Ah, fresh. Yes, bwana ni Vipaji TV na Junior Talent tazidi kukujuza na kuonyesha matukio yote ambayo yanatokea katika hii event au White Party ya Anthony ambaye ni dancer maarufu hapa nchini Marekani katika state ya Iowa, katika state ya Iowa, mji wa Iowa City. Lakini leo nimekutana na kipenzi chake, rafiki yake wa karibu sana Elmala, ambaye yeye pia ni best dancer kwenye community ya Waafrika ambao wanaishi hapa. Yeye ni mtu maarufu sana kwenye swala la dance, yani ni mtu hatari sana. Bwana mambo vipi? Poa poa mzima. Miliko fresh. Ya bwana, kwa watu ambao wakufahamu, wewe unaitwa nani? Naitwa Almara 515, the couple of Macvera, one and only, you feel me? Hell yeah. Ya bwana, Almara, watu wengi wanakujua wewe ni mkali wa dance. Lakini siku hizi umebobea sana kwenye kumix nyimbo, umebobea kwenye kazi ya DJ. Mm-hmm. Kazi ya DJ na dance. Ipi ambayo unaipenda zaidi?
I'll say I like DJing more. I feel like I get to mess around with different type of songs. Dancing is cool too, but it gets to an age where, you know, you gotta change the environment, you know? Yeah. You feel me? But yeah, I'm not gonna lie, I feel like dancing was the thing, but then I had to transition as I was getting older. So right now I'm more comfortable just DJing and, you know, yeah. Always enjoying the music. Bwana, watu wengi walikujua kwenye kazi yako ya dance na watu wengi wanakupenda zaidi kwenye swala la kucheza. Mashabiki wanakuchukuliaje? Wanapenda zaidi ukiwa kwenye DJ au wanatamani ubaki kwenye dance? Wana understand kwa sababu when the change came, yeah. Wameelewa kwamba imefika wakati na mimi nichukua hatua tofauti. So you know, it was time I had to move on from just dancing at weddings and move on to being a DJ. Yeah, so they understand, and I'm thankful for all my fans and everybody that support me and everybody that follow me and actually listen to my mixes. Yeah. Cause the change wasn't easy, but the way people took it, I'm grateful. Okay, umependeza kinoma noma bwana. Leo ningependa tufahamu kwanzia juu hadi chini. Umetupea kiasi gani hapa leo? How much cost? I'm not gonna lie, I like being cheap. I bought this on Fashion Nova, both of the fits. Yeah. The shoes are from H&M. The watch is gas, you know. I think the watch is about $300. Yeah. But everything else is cheap. Like how much? Altogether, I want to say it was about $450. $400? $450, because the watch is $300. Everything else is like under $200. So all the clothes like total like $100. The clothes are about like $150, but the watch itself was like $300. Okay, bwana, watu wengi tumezoea kwenye swala la fashion, wanapenda kuongeza sifuri mbele. Lakini jamaa yuko yeye ni mkweli, anaongea ukweli, gharama ambazo ametumia kuvaa. Lakini pia ningependa tufahamu dance hapa nchini Marekani inalipa kiasi gani? Mfano mtu anataka kukubook kuperform kwenye event yake, kwenye sherehe yake. Yeah. Unachaji kiasi gani? I don't perform no more. Yeah. But at the same time ikikuja kwa mambo ya kudance ni kufuatana na now as a person, you know, like how ukaribu yenu and also how you do your business, because events go to fault. Unaenda kwenye event ya American ukupatia ukwa charge even 1,000, 2,000 watalipa. Ukienda kwenye event ya za wa Africa wa kwetu unawaambia 1,000 wana complain kidogo, but at the same time that's our people, so we have to make sure tunawa charge but not the same price as everyone else, even those business. But at the same time, like, there's always a difference, only because Africans tend to complain a lot, and that discourages dancers and everyone else that do entertainment business. Kwa mtu ambaye akufahamu, yani anakuja na kubook mu Afrika, ambaye unyamona mazoea nayo, utafanya kiasi gani? What, dancing? Yeah. Right now. Kwenye event yake. Right now I don't dance no more, but if I was to dance, I'd probably charge him like $1,000. Oh, for one wedding? Yeah. Just you? Yeah, just me. Oh. Thank you so much, bro. I appreciate it. Yes, lakini pia sorry la mwisho. Antonio anaenda kuoa rafiki yako wa karibu. Yes. Maisha ya ndoa ina changamoto zake. Yes. Neno moja kwa Anton kwenye maisha ya ndoa. Honestly, Anton being my brother, yeah. You know, tume come up together. Unajua wakati tumeanza kucheza Papa Mobimba, that was my brother. That was he was always there next to me. So I'm very proud of him. I'm honestly proud of him, and I'm not surprised because he has always been a standout guy. Mm-hmm. He has always been a serious person when it comes to life. So having a brother like him who's, you know, taking steps before me, I'm thankful. Shukran sana. Yeah. Noma sana. Kizazi mwanangu. Lakini pia niko na mlembo moja hapa, Grace. Grace, mambo vipi? Poa. Umependeza? Asante. Bwana, kabla hatujaendelea, kwanza kwa mtu anafahamu unaitwa nani? Naitwa Joanna Grace. Joanna Grace. Joanna Grace, kwa mtu ambaye anataka kufahamu unashughulisha na nini sana? Mimi nasuka nywele. Unasuka nywele. Oh, gharama za kusuka nywele zinakuaje hapa nchini Marekani? Ziko bei sana. Bei ya chini kiasi gani at least? Kama vile 100 ndo chini. Dola 100. Mm. Wow, kumbe mnapiga hela sana kwenye swala la kusuka hapa. Sana. Umekuja katika sherehe ya Antoine, umependeza sana. Na tukimbia tufahamu gharama gani umetumia leo kupendeza kuanzia nywele mpaka chini. Tuanze na nywele. Unatumia kiasi gharama kiasi gani kupendeza kichwani? Kwanza hii nywele unaionaje? Kali. Ehe. Hii nywele kama vile 200. Dola 200. 200. Na outfit kuanzia juu mpaka chini kiasi gani? 1,000. Dola 1,000 kwenda 1,200. Ndio. Noma sana, umetisha sana. Ni bwana Anthony ni mtu mmoja kati ya watu wako karibu sana. Na Anthony anaenda kuoa. Hebu mpe neno moja, maisha ya ndoa yanahitaji nini? Neno moja kwa Anthony. Yana inabidi amsikie mwanamke wake. Amsikize mke wake. Yeah. Wakigombana waweze kuongea. Ndio.
ndo hivyo na ndo inahitaji uvumilivu. Na tunashukuru sana. Nesu umesema unashughulisha na kusuka. Hapa hiyo mtu akitaka kukupata anataka kusuka au unasafiri sehemu mbalimbali unasuka hapa hiyo tu? Hapa hiyo tu. Ah okay. Lakini mtu akitaka kukupata na kupataje? Ah una new inbox tu kwenye Instagram. Unatumia gani Instagram? Joanna Grace. Joanna Grace. Mm-hmm. Asante sana. Bwana huyu ndo Grace ambaye ni msusi maarufu hapa state ya Iowa. Ndo kipenzi changu mimi, mmoja kati ya wanawake ambao nampenda sana. Ni mwanamke wa maisha yangu. Bwana nashukuru sana. Baki na Vipaji TV kwa taarifa zaidi. Yes, bwana mambo vipi, naitwa Juno Tali, nazidi kukujuza na kuonyesha matukio yote ambayo yanatokea katika White Part ya Anthony ambayo inafanyika kabla ya harusi yake ambayo inafanyika kesho hapa state ya Iowa. Mji wa Iowa City. Nimekutana na mmoja kati ya rafiki wa karibu wa Anthony ambao wamekuja kusherehekea ambao wamekuja kuhudhuria katika hii white party ambayo inafanyika usiku wa leo hapa downtown Iowa City. Bwana mambo vipi? Ni sawa, ni sawa. Fresh kabisa. Mimi niko sawa. Fresh. Kwa mtu ambaye akufahamu, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Elvis. Elvis. Ndio, ndio. Yeah, Elvis, wewe asili yako ni mzaliwa wapi Afrika? Mimi ni Mnyarwanda, natokea Rwanda. Ndio. Na hapo Marekani una muda gani? Kama miaka 13 hivi, 14. Na ungependa kufahamu watu pia wanashughulisha na nini au upende kuweka public? Wewe unashughulisha na nini sana? Mimi najishughulisha na nini? Mimi ni mtu wa kawaida tu na kazi hapa. Sina shughuli zingine nyingi sana. Unataka kufahamu unashughulisha unafanya kazi gani au upende kufahamu? Mimi ni nurse. Mimi ni nurse, yeah. Lakini nasikia kazi ya nurse hapa nchini Marekani unalipwa pesa nyingi sana. Ni kweli? Inawezekana. So inawezekana, wewe unatakiwa ufahamu kwamba ni kweli au si kweli. Kuna kama uko nurse wa kutravel, yeah, ambao unatoka state unaenda hapo, unaweza ingiza pesa nyingi. Ila kama ni wewe ni una familia unaishi hapa mmoja, unaweza ingiza pesa, lakini sio pesa za kutisha, you know, ni pesa ambazo zitakupatia maisha tu. Noma sana. Yeah. Bwana Elvis umependeza sana. Sana. Bwana ufahamu kwanza umetumia gharama kiasi gani kuanzia juu mpaka chini leo? Sikia gharama, mimi si mtu wa gharama, you know. Yeah, wewe mimi ni mambo ya kawaida. Kama kiasi gani? Yeah, kiasi gani hapa? Sijui kabisa hapa. Elvis. Naweza sema 200, 300. 200, 300. Yeah. Bongo 500, 600, hela nyingi sana Afrika hiyo. Najua. Umependeza sana bro. Asante sana. Noma sana. Lakini pia Elvis, wewe ni moja kati ya marafiki wewe Anthony upo naye, tuseme kwanza. Anthony upo naye vipi? Rafiki, ndugu au? Mimi Antoine, mimi namjulia tangu Afrika. Tulikuwa marafiki tu vijana wadogo. Ndio. Mpaka tulifika hapa tukaendelea urafiki. Na wakati ambapo tulikomaa tukuna miaka kama 18 hivi, tulianza ishi pamoja mimi, yeye na kaka yangu mwingine. Ndio. Kwa hiyo sisi ni marafiki tu, ni marafiki. Ndio, wa siku nyingi na haya maisha ambayo tumeishi pamoja sana, mimi na Antoine. Ndio. Yeah. Watu wengi wanachukulia maisha ya ndoa yana changamoto, ya maisha ya ndoa ni magumu. Neno moja kwa Anton, unamshauri vipi anavyoingia kwenye maisha ya ndoa? Mimi chenye naweza nikasema, Antoine ni mtu mzuri sana na ni mtu mwenye anaheshima na anajiheshimia. Ndio. Unajua? So mimi chenye naweza kumwambia ni aendelee kuwa gisi alivyo. Gisi alivyo. Ndivyo. Asibadilike. Asibadilike kwa sababu mtu ambaye mimi naona gisi alivyo na gisi atakuwa, yani itamsaidia sana. Ndiyo. Itamsaidia kabisa. Na mimi sijaoa. So mimi siwezi mshauri maisha ya ndoa, ila najua akiendelea kuwa mtu aliye sasa hivi, ndoa itakuwa, you know, itaendeka vizuri. Hivi mtu wako wa karibu akioa, anakuinspire, anafanya kama kumbe na mimi nimekuwa nahitaji nioe pia, anakuinspire? Ndio, ndio kabisa. Kwa tegemea sana sana mtu kama Antoine. Antoine ni kama, yani tulikuwa vijana wadogo mpaka hivi. Ndio. So mimi naona mtu kama yule alikuwa kama kaka yangu mkubwa. Ndiyo. So mimi kuona Antoine gisi anafanya mambo, yani na mie, yani ame ni inspiration. Anafanya nawe ujiandae. Yeah, tena ni mtu ambaye anapiga kazi, you know. Ndiyo. Yani ni mtu anapambana sana. Anapambana na hali yake sana. So so na, mimi naona hebu sitegemee nini kuoa. Unapanga kuoa pia? Lini? Yeah. Sasa swali hilo mimi sipendi kulijibu kwa sababu alijawa rasmi. Ndio, yani ikifika itafika. Bado atajua. Leo ni siku ya Antoine na tumefurahi kuwa hapa na na tutakuwa pale kesho, tutaona. Na hilo ndio jambo ambalo mimi nafikiria sasa hivi, you know. Ndio. Gisi ya kumwakilisha na kuwa pale. Kumsupport katika ya kumsupport kabisa. Yeah. Ndio. Bwana, sina shukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Thank you, bro. Thank you. Okay. Yes, bwana mambo vipi, naitwa Junior Talent, tizidi kutoka TV za kupendwa, SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Nazidi kukuonyesha lifestyle ya maisha ya Mswahili ambaye anaishi akiwa ugaibuni, lakini pia na wa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha pendwa ya Kiswahili. Lakini leo niko na bwana mmoja ni maarufu sana kwenye mambo ya hyping shows, lakini pia ni kinyozi, lakini pia ni dancer. Yeye ni mtu maarufu sana hapa nchini Marekani kwenye community ya Waafrika ambao wanaishi hapa, especially wa Kongomani, wa Burundi na Wanyarwanda. Eh bwana, mambo vipi? Poa poa poa. Nakusikia. Eh bwana, kwa sio kufahamu, wewe jina lako unaitwa nani? Mimi jina langu naitwa Amar, yeah. Arman, whatever make you feel comfortable, ndo jina langu hilo. Ndio. Eh bwana, wewe una kazi zako kubwa, mimi najua unanyoa, unafanya hizi hyping shows. Ndiyo. Lakini pia dancer pia. Wewe nini unapenda sana kufanya? Mimi kwa kubwa kinyozi ndo kazi yangu. Maharisi afu niko MC na hype, niko dancer, niko influencer, so nafanya vitu vingi yeah. Ila kinyozi ndo mimi. Kwa swala la dance hapa, mambo ya hyping, mtu akihitaji udance kwenye event yake, unachaji gharama kiasi gani? Mimi kwa kusema kweli, wacha na enjoy sana kudance, na sio kila mtu ndo namchezea. Ni kuongea tu, kusikilizana, na kama tunapatana nini, vipi, tuko poa. Na kuchezea, sio vitu ambavyo na charge, ila nikisema ni charge itakuwa ni pesa nyingi sana, kwa sababu unajua maarufu tushafika sehemu ambayo tukikuchezea kwenye sijui event yako, wedding yako, ita trend. So business inaweza kaingia, lakini mimi nakuwa naweka hiyo business kadiri ya. Okay. Tunajuaga wa Afrika kufanya nao kazi inakuwa ni complicated, kwa sababu hatuna masaa. Kuna ugumu gani kufanya kazi na wa Afrika? Cha kwanza ulivyosema, awaheshimu muda. Awaheshimu wewe. Unaona, aone kama wewe umeacha kazi zako. Umeacha, unaona, wanadharau kazi sana. Na naweza kusema uvivu. Uvivu unazidi sana katika business hizi. Wanakata tamaa. Wanakata tamaa sana. Lakini naona vitu vinabadilika. Naona tunaanza kuiga, tunaiga vitu vingi. Ukiangalia hata sehemu tupo sasa hivi, wengi wapo hawafanyi kama vitu kama hivi. So tunaendelea kabisa kimaisha, tunaendelea kimaidea. Tunakuwa na maidea nyingi sana, na unaona hata kama wewe hapa una vitu vipya hivi, ndugu yangu, unaona. So tunaendelea. Eh bwana, swala la kuoa nchini Marekani watu vijana wanaogopa, kwa sababu mahari kwa gari, lakini pia maisha ya ndoa ni magumu hapa nchini Marekani. Neno moja kwa Anthony, rafiki yako wa karibu ambaye anaenda kuoa, kwa hiyo maisha ya ndoa. Neno moja kwake. Ushauri neno moja kwake. Naweza nikasema kwa tu mkweli. Ongea na mtu wako. Kuna kwa sababu ndoa ni ngumu. Ndoa ni ngumu, ila ndoa ni tamu. Una kwa gisi tunafundishwa, gisi tunafundishwa. Lakini kwa gisi tulivyofundishwa, ndoa ni ngumu ila ni tamu. So wewe tu rafiki wa mtu wako tu, yani unaona, unaongea, ukikosea unaomba msamaha, mnaendelea. Unawish kuoa? Mimi of course. Tena very soon. Wow, ongea sana. Yeah. Mungu akubariki. Nimebarikiwa sana. Lakini, na mtu wangu kwa sababu mtano mahali tumezoea kwamba dola 20,000 15,000. Kiasi gani cha mahali kikizidi huwezi kulipa? Wazee wanatutesa sana. Wewe kiasi gani ambacho kikizidi unakwambia huwezi kulipa? Unajua sasa ubaya? Siwezi nikajibia hilo swali hapa. Bado hujaoa. Nitakutext. Hamna shida. Lakini pia bila kusahau, huyu ndo MC wa event yetu kesho. Ndio. Yaani unyama ni mwingi sana. Unyama utakuwa pale. Usikose, ana maneno matamu ya kukonga nyoyo za mashabiki. Yaani kesho unyama kama wote. Ukikosa ni wewe tu. Hatari sana. Ndugu yangu nipatie. Ayo kesho mjini kesho. Mjini. Peace. Bwana, leo nimekuletea kipenzi cha Watanzania au kipenzi cha mashabiki wa Nikilama. Nimewaletea Nikilama kwenye kikango cha Mswahili ugaibuni. Utafahamu mengi ambayo ulitamani uyafahamu kuhusiana na Nikilama, lakini pia amekuja na mpenzi wake au anasema handsome boy wake ambaye atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Huyu jamaa ni fashionist, pia ni mtu maarufu sana pia hapa nchini Marekani. So ngoja tupige nao story tujue anaitwa kina nani, lakini pia wanapiga mitikasi gani. Eh bwana, mambo vipi? Salama kaka. Za kwako. Mimi nakujua unaitwa MK, kwa ambaye akufahamu unaitwa nani? Naitwa MK kawaida, na wengine majina watu wananijulia kwa ni Lion. Ndio. Yeah. Na kazi yako kubwa wewe ni fashion? Yeah, nafanya fashion na also business. Oh, so una design fashion au wewe unatangaza brand za watu? Kwa mara nyingi natangaza brand za watu. Na una design pia? Na na design, ingekuwa na wazo. Ndiyo. Napatia mtu anakicreate na anafanya tunzo. Yeah, okay. Bwana Nikilama, mambo vipi? Uko poa? Za miaka mingi. Kwa sio kufahamu Nikilama, wewe jina lako halisi unaitwa nani? Nikilama. Nikilama ndio jina lako halisi. Wow. Kwa wengine wanashona kufahamu kwamba wewe asili yako ni Kongo, Rwanda, Tanzania. Wewe asili yako ni wapi? Kongo. Kongo?
sio Mnyarwanda? Hapana, nimekomalia Rwanda. Oh, Rwanda umekulia, lakini sio Mnyarwanda. Oh, wow. Kilama, umependeza sana leo. Shemeji pia mpendeza sana. Tungependa tuanze na wewe kwanza. Gharama ambayo umetumia leo kupendeza kuanzia chini mpaka juu. Tuanze na nywele, umetumia kiasi gani? Nywele nimetumia 120. Yeah. Wow. Laki tatu ya bongo hiyo. Na cheni hapo shingoni naona siju ni gold, siju ni silver. No, sio gold, yeah. Sio silver. Kwanza ni fake. Kiasi gani umetumia? Kiasi gani umetumia? Kuna kitu tu unaona kana kupendeza ila sio real. Ni yeah. Kiasi gani umetumia? Nimetumia like 30 box. Dola 30? Yep. Eh bwana, tumezoea tukifanya mahojiano na walembo wengi wanaongeza sifuri mbele, lakini Kilama yeye iko normal na ni mtu ambaye hana mambo mengi. Na nguo? Nguo 60. Dola 60? Laki na 20, laki na kitu hivi. Kwa almost umetumia kama dola 300-400 kupendeza leo. Yeah, yeah. Wow, noma sana. Na shemeji je, fashionist, MK. I don't know, you really sina hata idea. Kwa maana, hold on. Okay. Na shemeji hapa umetumia kiasi gani kupendeza leo? Mimi ndo nafika mpenzi wangu, so. Oh, wewe ndo unamvalisha? Sina hata idea. Unaona anapendwa? Yeye amevaa kiasi gani leo? Au unataka ajue pia? Sijui. Noma sana. Eh bwana, neno moja kwa watu ambao wanafuatilia, wanapenda mahusiano yenu. Au mtu ambaye mjui ni Kilama. Ni Kilama ni mtu wa aina gani? Ni Kilama ni mtu wa watu, afu anapenda watu, ila ni mtu ipo serious sana, unaelewa? Sio wa kuchekia kila mtu. Ila anapenda watu. Tunataka ndoa. Ndoa au tuje tuzike. Asipooa tunaua. Pamoja sana bro. Shukrani sana. Bana Kongo. Ni vituko. Vipaji na maisha ya wakongomani Marekani. Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV.